Naibu Rais William Ruto hii leo amekuwa na mkutano na viongozi wa kaunti ya Nakuru wakiongozwa na gavana wao Lee Kinyanjui katika makao yake Karen. Mambo yaliyojadiliwa katika mkutano huo baina ya viongozi hawa yamesalia fiche. Naibu Rais William Ruto kwa muda sasa amekuwa akikutana na viongozi mbalimbali wa kisiasa hasa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwa na makubaliano na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Mikutano hii ikikisiwa kuwa ya kujadili siasa za mwaka 2022.